Kwa hiyo nimeanza kutumika nikiwa mchungaji, mtendakazi makanisa mengi. Sasa hapo kwenye matangazo kama unatuambia alifanyika kidogo, na mimi nashtuka, sikuwahi kujua kama matangazo ya ndoa yalifanyika. Nilisikia yamefanyika. Matangazo ya ndoa huwa yanafanyika kanisani. Hayawi hatimaye yamekuwa. Siku ya leo binafsi ninayo furaha kwa sababu nakwenda kupata majibu ya maswali ambayo mimi nilikuwa najiuliza, na hata wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia Tiki TV pia ulikuwa ukijiuliza. Nipo na mchungaji aliyefungisha ndoa ya Isaac Itenge pamoja na Bi Juliet. Tukiambiwa Bi Juliet alikuwa na umri wa miaka 49, Isaac Itenge akiwa na miaka 21. Tuliyasikia ya kuyasikia. Leo hii tupo na mchungaji na tunakwenda kujua kila ambacho kilichotokea, ila kabla ya kusikia kutoka kwake nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV, kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kwako mchungaji, kabla ya kusikia kutoka kwa Bi Juliet, kwa sababu jina la Bi Juliet tayari linafahamika, Bi Juliet, Aisha pia Manzi, majina halisi yale pale. Kwako mchungaji, tumesikia majina ambayo tumeshindwa kuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa majina yako halisi. Ninaitwa Pastor Francis Baraka. Francis Baraka, mzaliwa wapi, mwaka gani? Mzaliwa wa Kilimanjaro. Ndio. Kwenye mwaka hapo tuweke kwenye box. Tuweke kwenye box. Sawa sawa. Pastor Francis Baraka, safari yako ya kimaisha mpaka kuelekea kwenye uchungaji ilikuwaje, na ilianzia wapi mpaka ukajikuta kwenye uchungaji, na mpaka ikafikia hatua ukaje kujikuta upo katika situation ya kufungisha ndoa hii ya Bi Juliet pamoja na Isaac? Tuanzie kwenye safari ya maisha, kuanzia kule Kilimanjaro. Safari ya maisha ni ndefu sana. Nikisema ni ndefu kwa sababu siwezi kuelezea vingi ambavyo nimepitia kwavyo. Na kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa ni Mkatoliki. Na nilipokuwa Mkatoliki ni wa Roma Katoliki. Na baadaye sijakuwa mwokovu bado na sijawa mchungaji. Lakini nilipokuwa kule pia nilikuwa unajua tumelelewa kwenye mazingira ya dini. Kwa hiyo wazazi wanambia twende kanisani. Tunaingia kuna mashirika mtoto Yesu, Mtakatifu Aloisi, nikawa kule. Nikawa natumikia madhabauni, wanaita altare. Kwa nikafika mpaka nikaenda shule za seminari nikasomea niwe padri. Lakini nashukuru Mungu ni mzuri. Mungu ni wa wote. Nikapata baadaye wito, nikatoka kule Roman Katoliki nikaokoka, nikawa mlokole sasa. Nikawa mpentekosti. Bado Mungu hakuniacha kwa sababu kuna kitu alikuwa ameweka ndani yangu, ningekuwa padri leo. Lakini leo nimekuwa mchungaji. Kwa bado Mungu hajaniacha. Katika wito ambao nataka niutumie kwenye upadri, leo nimekuwa mchungaji. Ni story ndefu sana. Mpaka nimefika hapa leo. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Na uchungaji sio kusomea kama tunavyojua. Uchungaji ni wito, calling. Mungu anaita ndani ya moyo wako, unasikia ni unasikia wito. Wa kufanya nini? Wa kutumika, labda ni wa kuimba, au ni wa kuwa mhubiri, au wa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Sasa ile wito imekuja ndani yangu mpaka nielezee familia itambule wito, na ilikuwa pia ni ngumu. Kwa wakati mwingine yani nielezee kwamba ni Mungu amenipitisha, ambapo ninashukuru kwa sababu leo nimesimama kwenye familia, kwenye ukoo wangu leo ninaheshimika. Kwa sababu ile kitu ambayo Mungu ameweka ndani yangu imefanya kwenye ukoo. Unajua kuna kipindi unaweza wakakaa kikao cha familia usitu. Lakini leo kitaka kikao mchungaji, tuna kikao. Ni heshima. Nimepata heshima kwenye jamii, kwenye ukoo wetu, kwenye familia, na hata nimesoma nao leo wanaita mchungaji. Naambia ni neema ya Mungu ambayo nimeipata kwa Mungu. Wakati huo ukianza uchungaji, ulianzia Moshi, ulianzia wapi? Uchungaji, wito wa uchungaji, kwa sababu ni wito sio kusomea. Wito wa uchungaji uko ndani. Na huu wito nimeusikia muda mwingi. Nilikuwa nikiwa sielewi zaidi ni nini, mpaka nimepata kuuliza wachungaji ni nini nasikia hichi. Ndio wanaweza kukuambia ni wito wa kitu fulani. Na si Kilimanjaro tu. Niseme kwamba nina wazazi wangu mimi wa kiroho wako nje za nchi. Kwa maana kwamba nikizungumza hawako Tanzania. Ni wazazi wangu wa kiroho ambao wanitazama mimi ni mtoto wa kiroho, amenizaa wao kiroho. Kwa maana kwamba sijaokoka leo wala jana. Nina muda mrefu, sijivunii miaka ya kuokoka mingi. Najivunia Yesu ambaye niko naye ndani, ambaye yuko ndani yangu. Kwa hiyo niseme kwamba tu ni Mungu. Ina maana ulianza kipindi cha kabla ya kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam mara ya kwanza unaingia mwaka gani? Dar es Salaam nimefika hapa, I don't remember. Sikumbuki sana. Ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Kwenye 2013 kama sio 12. Mimi nimeingia Dar es Salaam. Wakati huo ukiwa na wito wa uchungaji, ukiwa umeshaanza kutumika kichungaji au ilikuwa bado? Au tuambie kwa ufupi ni lini ulianza rasmi kutumika kichungaji kama mchungaji anayetambulika? Nikiwa rasmi, nikisema kama nimeanointiwa kuwekwa mafuta, sasa nimekuwa rasmi. Ni hapa Dar es Salaam. Nimeanza kutumika kwenye makanisa kabla sijaanza kupakwa mafuta kuwa mchungaji. Lazima kwanza uone kile ule wito ambao uko nao unafanya kazi ndani yako. Ili wakupe kitu. Unaweza kuona mtu anaweza akafanya hivi kumbe sio mchungaji, ni mwimbaji, akawa labda ni mwalimu au mwinjilisti. Kwa lazima wakupe nafasi ili waone unafanyaje. Ili waone kwamba hichi kitu ambacho anachokweli ndio chenyewe kinachozalishwa hapo. Kwa hiyo nimeanza kutumika nikiwa mchungaji, mtendakazi, makanisa mengi. Na haitakuwa vizuri nikitaja kama haitakuwa vizuri. Makanisa mengi nimetumika nao Kilimanjaro, nimetumika mikoa Morogoro. Makanisa ni mengi nimetumika nikiwa kama mchungaji mtendakazi. Wanaitaga mchungaji mtendakazi maana yake bado hujasimikwa rasmi kuwa mchungaji. Yaani wanakuita mchungaji mtendakazi. Tangu usimikwe rasmi kuwa mchungaji? Rasmi kuwa mchungaji ni baada ya kumaliza masomo yangu ya nimechukua diploma ya uchungaji kutoka chuo cha End-to-End Christian University kutoka Marekani, ndio nikasimikwa kuwa mchungaji. Kwa nikawa mchungaji sasa rasmi. Mwaka gani ilikuwa? Au tuseme una muda gani kwenye uchungaji ukiwa mchungaji rasmi? Nikiwa kwenye kusimikwa kwenye kuwa mchungaji rasmi inakuwa kuna miaka sasa ni nenda 8 kama sikosei. 8 2018 mpaka leo 22. 2018 mpaka 22 sasa. Ni miaka mingapi? Ni miaka 4. Yeah. Itakuwa miaka hiyo. Sawa. Twende moja kwa moja sasa kwenye kile ambacho kilichotuleta. Bi Juliet namuona anasikiliza kwa makini. Najua yeye ambacho alikuwa anakizungumza, nikupe nafasi ya kukizungumza kidogo alafu mimi narudi kwa mchungaji. Kwanza ni kwa mara ya ngapi unamfahamu mchungaji? Unakutana naye hivi ni kwa mara ya ngapi? Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilikutana naye siku ya tukio kwa sababu simjui. Ila nilikutana naye pale pale kwenye tukio ndio nilimuona. Kwa hiyo sijawahi kumjua tena au kukutana naye. Hii ndio mara ya pili nakutana naye. Ikiwa ni mara ya pili, lakini katikati kulikuwa kuna mawasiliano pia. Hapa katikati mawasiliano yaliopo ni baada tu ya Izii kuongea kwamba mimi ni mke wake kweli na kweli tumefungishwa ndoa. Ndio ilibidi mimi nifanye mawasiliano kwa sababu hata namba yake nilikuwa sina. Kwa hiyo ilibidi nitafute watu ambao wanamfahamu huyu, akasema tunamjua. Kwa nikaomba namba, nikapewa, nikabidi nimpigie simu. Nikamwambia bwana kuna taarifa ambayo na Izii anaithibitisha kwamba wewe ulitufungisha ndoa kweli. Kwa hiyo mimi najua sikufunga ndoa. Inabidi wewe useme ukweli kama mimi na wewe, mimi na Izii ulitufungisha ndoa. Kwa hiyo tulianza mawasiliano hapo. Yeah. Wakati yeye anazipata taarifa hizo za kwamba wewe unajua hukufunga ndoa, reaction au yeye alikujibu nini mchungaji? Yeye alishtuka kidogo, akasema anasema nimewafungisha ndoa. Nikasema ndio. Akasema kwa nini anashindwa kuongea ukweli wakati wewe umeshaongea ukweli? Kwa sababu mimi nilichokuwa najua, mimi nilikuwa simfahamu. Ila ilibidi nimuulize kwamba Izii alipokufuata alikwambia nini. Akasema mimi alinifuata akaniambia mchungaji naomba unisaidie kwa sababu alikuwa ni kijana wake. Kwa hiyo akamwambia naomba unisaidie ninaenda kufanya filamu. Alivofikisha ujumbe kwa mchungaji. Naenda kufanya filamu, kwa hiyo naomba uje usimame kiharisia ili kuifanya movie yangu ikitoka ifanye vizuri. Kwa hiyo katika juhudi za kumsaidia kama kijana, ilibidi yeye aje. Hayo ni maelezo ambayo mchungaji ameniambia mimi. Sawa, tunarudi kwako mchungaji. Kwanza kabisa, wakati ambao ulianza lini kumfahamu Isaac? Na ikawaje mambo yakaendelea mpaka huku ambapo yalifika, nawe ukafungisha ndoa ile na watu wanaotazama wakaamini ni ndoa kweli? Ilikuwaje? Tuanzie kwenye kumfahamu Isaac. Isaac ni kijana ambaye alikuwa na abudu kanisani ambapo nilikuwa nachunga nikiwa mchungaji msaidizi. Na nilimfahamia hapo kanisani. Kwa sababu unajua ukiwa kuna kanisani kuna washirika wapo. Alafu lazima unatamani kujua kila mshirika kitu ambacho anaishi nacho, ambo ako nacho. Na Isaac alipokuwa naabudu pale, kaabudu muda mrefu kidogo. Na siwezi kusema ni muda gani, lakini muda mrefu kidogo. Na baada ya kumjua Isaac hapo kanisani, anakuja mshirika, wakati mwingine pia hata kanisani, wakati mwingine alikuwa hafiki kanisani. Ukimtafuta, unajua kama mchungaji bwana, ukiangalia kondoo wako hujamuona, utatafuta kondoo yuko wapi. Kwa mtafuta kondoo wangu yuko wapi? Anasema mchungaji nilisafiri, nilikuwa Arusha, nilikopo wapi? Yaani ungetaka kujua mchungaji anathamini kondoo zake. Kwa hiyo nika namfuatilia huyu kijana, sikaja tu hivi, ni mshirika wetu. Usipomwona kanisani lazima uumie. Yuko wapi fulani? Kabisa unajua leo hamna mtu fulani. Sasa nika namfuatilia hivyo, akaniambia leo niko sehemu fulani, nitakuja kanisani pastor, hamna shida nitakuja. Nikaambia njoo. Naye nikija na jambo langu nitakuambia. Nikaambia karibu sana. Kwa wakati amekuja Isaac, ndio nikakutana naye katika mambo kama hayo ambayo alinishirikisha. Mimi nikaona si vibaya kusaidia. Ulikuwa kiongozi wake wa kiroho wakati hayo yote yanatokea. Mchakato mzima wa Isaac mpaka anafanikiwa, na wewe unafanikisha. Yeye anafanikiwa kukufikishia ujumbe wake, na wewe unafanikisha jambo lake. Ule mchakato ulikuwaje? Alianza kukushawishi vipi? Ilichukua muda gani? Nini na nini ambacho ulikiangalia mpaka mwisho wa siku mambo yote yakafanikiwa? Kwanza mimi nilipopata hii taarifa ya kwamba Isaac anataka kufanya hili tukio, ili nishitua mwenyewe kwanza. Kwa sababu ni kitu ambacho ukikiangalia hauwezi kufanya nacho kama ukaekti. Lakini nikawa nimeogopa sana. Lakini kuna mtu ambaye alinitia moyo. Kuna kijana mtoto wa mchungaji ambaye nilikuwa ninapochunga, sitaweza kumtaja. Akanambia tu, Aposto, twende tu kafanye, ni kazi kama kazi nyingine. Sikana kwamba ni ya uhalisia. Msaidie tu aweze kumaliza ili jambo lake kwa sababu ni filamu. Msaidie aweze kufanya hivyo. Nikamwambia sasa inakuwaje na matangazo? Akanambia matangazo walitangaza siku kwenye uwanja gani wa Mwembe Yanga. Nikamwambia oh, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Anambia tu tukamsaidia kijana ili aweze kufikia malengo ambayo alikuwa anataka kufikia kwayo. Na mimi sikusita kwa sababu niweze kumsaidia mtu. Najua kunaangalia mtu ana hatima, ana kitu kiko ndani yake. Ndio nimekwambia kama ukirudia kwenye uchungaji tumelelewa tunaangaliwa huyu ni mchungaji, huyu ni nani. Ndio maana ukiangalia kwenye nchi za wenzetu, ukiona mtoto mdogo ameanza kuchezea chezea magari, unajua kabisa huyu anaweza kuwa dereva wa magari au anaweza akawa ni fundi garage wa magari. Wanampeleka kwenye kile kitu ambacho kinastahili mtoto anachokifanya. Kwa wakati Isaac anaponiambia hichi kitu chake, nikaona wacha niweze kufikisha yale malengo yake au hatima yake au yale maono yake ambayo yuko nayo. Ili aweze kufika mahali lazima kuwe kuna support ya watu ambao wanaweza kusimama nyuma yake ili kitu kiweze kuwa kimesimama. Umesema ulipomuuliza kuhusu matangazo alikujibuje? Aliniambia kwamba matangazo walitangaza Mwembe Yanga kwenye uwanja kwamba harusi anafunga yeye. Na taarifa hizo za harusi sijui nizungumze nini kwa sababu nilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikawa nimepata hizo taarifa tena kwamba unajua Jumapili leo ndio siku ya kufungisha ile harusi. Nilikuwa na semina kanisani, ilikuwa ifungishwe, akanambia ilikuwa ifungishwe mapema sana. Lakini nilikuwa na semina kanisani, nikasubiri nimalize semina, afu baadaye jioni niweze kwenda kwenye eneo la tukio. Kwa maana hiyo ni kwamba matangazo ya ndoa kumbe yalitangazwa uwanjani. Uwanjani, na ndio kiangalia sasa kwamba haikuwa ndoa kwa sababu ndoa ina vitu vingi vya kufuatilia. Naomba nikutajie kwa uchache. Lazima kuwe na matangazo yanatangazwa siku 21. Yaani zinakuwa ni wiki 3 kanisani kwa kijana anapofungia harusi. Lakini kitu cha pili lazima tuangalie vyeti vyao vya afya, wamethibitishwa kwamba wako na afya njema. Kitu cha tatu lazima wazazi wameridhia, na je kijana amelipa mahari? Wameridhia kuna amani, lazima wazazi waridhie ili jambo lifanyike. Na kitu kingine lazima kiwepo na cheti cha ndoa. Lazima viwepo. Sasa hapo kwenye matangazo kama unatuambia yalifanyika kidogo, na mimi nashtuka, sikuwahi kujua kama matangazo ya ndoa yalifanyika. Nilisikia yamefanyika, mimi sikufuatilia kwa sababu mambo yangu ni mengi mimi. Nina vitu vingi nafanya vya kanisa, siwezi kufuatilia kila kitu cha mtu. Ndio maana nakwambia mimi niko hivyo. Matangazo hayo uliwahi kujua hata yalifanyika kwa njia gani? Niliambiwa wamefanya kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari walitangaza. Na mimi sikufuatilia sana, ila kuna kijana ambaye aliniambia, ambaye ndiye aliyokuja na kumuombea izili niweze kufanya lile jambo. Alikuwa ni mtoto wa mchungaji, akaniambia aposto msaidie. Walitangaza kweli na walikuwa watakuwa uende. Na siku anaambia wanatangaza matangazo, walitakuwa mimi nifike pale Mwembe Yanga. Nikamwambia sina ratiba ya kufika. Mimi ratiba zangu zimebanana sana. Yaani kutoka ni shida. Sasa Mwembe Yanga pale mimi napata swali, kuna chombo gani cha habari Mwembe Yanga? I know lazima labda waliita vyombo vya habari. Kitu kama hicho. Nadhani waliita vyombo vya habari wakafanyia pale. Sielewi. Na process ambazo zilizofanyika sasa kuifanya ndoa hiyo mpaka ifanikiwe. Baada ya wewe kuambiwa matangazo yalifanyika na kuambiwa na huyo mtoto wa mchungaji kwamba tumsaidie, ili kuchukua muda gani kufanya maamuzi? Kwa kweli bado nilikuwa ninasita sana. Ilinipelekea mpaka nimeenda kuuliza, kuna wazee wa kanisa pale kanisani nilikuwa nachunga, ni watu wa serikalini. Ilibidi nikapate ushauri kwao nikiwa kama mchungaji. Nikamwambia kuna kitu kinafanyika lakini si rasmi, ni kitu cha kuigiza, yaani ni filamu. Na ninaweza kufanyaje? Wakanishauri kwamba hakina ubaya. Kwa sababu ni cha kuigiza, hakina ubaya. Lakini ingekuwa ni reality, ingekuwa ina shida. Kwa hiyo lazima ningechukua process zote ambazo zingetakuwa zifanyike, singina kufungisha ile harusi. Maana nilijiuliza sana mpaka nilichelewa kwenda kwenye tukio. Huwezi amini, ukimuuliza dada Juliet atakwambia tulichelewa kufika pale, maana nilikuwa bado natafuta maamuzi. Maana nimejiuliza sana nafanya nini, mpaka nitafute mpaka wanakuambia tu wanafanya kazi serikalini. Hii niweze kujihakikishia kitu kwao. Namwambia jamani mchungaji wewe anaenda kufanya kitu fulani kitaniletea madhara. Akasema pastor hakina madhara. Go ahead. Ukachukua jukumu la kwenda kufungisha ndoa. Ilikuwa ndoa ya ngapi unaifungisha? Ndoa hii ya filamu. Ya filamu ni ndoa yangu ya kwanza. Ndoa ya kwanza ya filamu kufungisha. Wakati unaifungisha ndoa hiyo, ulizingatia vitu gani? Ulizingatia taratibu zote za kindoa? Kwa sababu yeyote anayetazama, akitazama pale anapata picha, mbona hii kama ni ndoa? Si unajua tuna uzoefu wachungaji. Na tunasoma pia vyuo tunafundishwa. Kwa hiyo mimi ibada ya ndoa, siji ya mazishi ya nini, naweza kuongoza kila kitu. Kwa sasa nilitumia ule uzoefu wangu ili kuaminisha kwamba Watanzania na wanatazama waone kitu ni kitu cha uhalisia. Kwa hiyo kabini nitumie ule uhalisia, nilivaa uhalisia. Ndio maana uko na iko vile. Lakini uhalisia umeuvaa, lakini ndio tukio la kwanza. Sasa uhalisia na uzoefu umeutoa wapi? Niseme nini? Kwamba unajua kila kitu kina mtu anakuwa ana idea nacho. Na huwa mimi ni vitu ambavyo, kwa sababu mimi ni mchungaji, ninajua itafika wakati nitafungisha na mimi ndoa nyingi sana ambazo za watu sio za movie. Watu wakaishi mtu na mme, mtu na mke. Kwa lazima tunaanza kama field yani. Sasa lazima uanze kupitia kuna vitu utafanya. Ili nikisema nikachukue kibali serikalini cha kufungisha ndoa, inakuwa ni rahisi. Kumbe bado kibali hauna. Na ndio maana nilijiamini. Unajua nini niseme? Kitu cha kwanza kwamba ninachoshukuru kwa Mungu ni kwamba mimi ninajiamini sana. kwa sababu ya Yesu niliyembeba ndani yangu. Kwa kila kitu naza kifanya kinakuwa nina uaminifu sana kwa mtu kuamini. Kwa hiyo kwa na kwamba yani kwamba hii harusi ukiangalia kweli ni kama unaona ni kitu sahihi. Lakini sio. Ni taaluma tu tuliocheza nazo. Sawa. Katika tukio la ndoa pale lilipokuwa linafanyika, kitu gani wewe haukutaka kifanyike? Au yani natamani utusimulie ile siku ya ndoa ile ilivyokuwa mpaka jioni unarudi kwako pale. Unamalizana na tukio zima. Alafu nitakuwa na maswali machache tu. Okay. Vitu ambavyo sikutaka vifanyike. Tuanzie wakati unaingia ukumbini ni mpaka unafundisha ndoa unamaliza, alafu ndo uje kwenye vitu ambavyo hukutamani vifanyike. Nilipoingia kanisani pale kwenye ile ukumbi kujajiliwa kwa ajili ya kufungisha ile ndoa. Sijui nieleze nini. Maana nakosa hata majibu ya kuzungumza. Kwa sababu nilipofika kwenye eneo la tukio, tulikuwa tumeambatana na gari ambalo lilikuwa limebeba Bi Juliet pamoja na Isaac. Kwa nilipofika pale, Isaac akaniita, "Pastor, naomba tuzungumze kidogo." Maana bado nilikuwa na mashaka mengi zaidi kwa sababu pia nilikuta vyombo vya habari vingi pale. Kwa hiyo kazi kunipa mashaka mengine mengi. Japo najua ni filamu, haikuwa real, lakini nilipata nanili kidogo, vyombo vya habari viko vingi, lazima uogope kidogo. Ilikuwa ni kwa mara yako ya kwanza. Haya, nilisimuka kidogo, nilisikia akili zimenicheza sana. Kwa hiyo haikuwa kawaida kwangu. Na aliponiambia sasa tuanze tukio mapema, na kweli nikamwambia ukiangalia muda, unajua taratibu za kindoa, lazima ndoa ifungwe mwisho ni saa 12, ndoa iwe imeshafungwa kanisani. Kwa hiyo nikaenda taratibu zile za kiserikali, taratibu za ndoa, kwamba ndoa ikifika saa 12 iwe imeshafungwa. Kwa kuangalia muda nikamwambia muda umeshaenda. Tunafanyaje? Tufanye basi kilichotuleta. Nikafanya kilichotuleta. Nikawa MC mwenyewe. Nikaita mmoja wakaingia, na ibada ikaanza. Na mahubiri nikahubiri. Na baadaye hatimaye ikafika wakati wa kula kiapo ili wavae zile pete za ndoa. Nikafanya pia. Wale kwenye kiapo ulifanyaje pale? Sijui nizungumze nini. Unajua kuna maneno mengine nilikuwa ninayaruka kuyasema kwao wasiyaseme kwa sababu yanaweza yakawaletea mfungamano fulani. Kwa kuna maneno mengine nilikuwa nayaruka kwamba wasiyaseme. Utakuwa mke wangu, kwa tabu na raha, shida na magonjwa, sina nini mpaka kututenganishe. Sikuwaambia waseme hiyo. Maana najua itarajia kuleta shida. Maana ilikuwa sio ndoa rasmi. Ilikuwa ni filamu. Kwa nilijua cha kufanya. Lakini kulikuwa na yale maneno ya kufuatisha. Pokea pete hii. Ilikuwa ni pokea pete hii au nakupa pete hii? Pokea pete hii, kitu kama hicho. Ilikuwa. Hiyo ilikuwa ni normal tu kawaida. Lakini kuna maneno ambayo uweze kumfanya mtu akayakiri kwa sababu ni maneno ambayo yanampeleka mtu kufungamanishwa na kitu. Na ndio maana nikawa sikuyasema. Maana nilijua nikiyasema yataleta shida. Sasa wewe mchungaji ndo ambaye ulikuwa unajua haya maneno ukiyasema yataleta shida. Wenyewe walikuwa wanajua wakiyasema au kutoyasema yataleta shida? Hapana, nadhani walikuwa hawaelewi. Sidhani labda kama Bi Juliet kwa sababu yuko anaweza akasema mimi sijui kama anajua. Sijui. Ndoa sasa ilipokamilika na kila kitu kikaisha, Watanzania wakaamini na hata wasiokuwa Watanzania wakaamini kwamba ile ndoa ni kweli na mchungaji kweli. Imekuja kuwa mchungaji ni mchungaji kweli sasa hivi kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama ni mchungaji kweli au vipi. Umeona, mimi sikujua uongo, ila mwanzo kabisa sikuhusika na ile swala kwa sababu nilihisi mama miaka 49, kijana miaka 21, sikuhusika nalo kwa namna moja au nyingine, hata katika habari za mwanzo za awali au katika vyombo vya habari ambavyo vilikuja. Kwani uliniona mimi? Hapana. Au kuniona sikuja, sio kwamba sikuwa sijui, nilikuwa najua lakini sikuja tu kwa sababu ambazo sijui hata nizisemeje. Baada ya pale kuja kusikia mchungaji alifungisha ndoa, mchungaji kweli. Watu wamekula kiapo, wamevaa pete. Nikasema lazima nifuatilie ili jambo nijue linaendaje. Sasa na hapa wewe ni mchungaji kweli. na ndoa umeifungisha kweli, unaweza kutuambia vigezo vingine ambavyo unaviangalia kabla ya kufungisha ndoa? Vigezo ambavyo vipo ni kama awali nimesema pia. Pindi binti au kijana ataka kuanza maisha ya ndoa, lazima wazee wa kanisa watajua, mchungaji atajua nini kinaendelea kwa kijana huyo kwamba ataka kuoa. Na kuna taratibu za kufuata. Wazazi wameridhia kijana wao aoe. Naweza tu nikatoa mimi sababu yangu. Kuna kipindi nilikuwa nataka kuoa mwaka 2018 kama sikosei. Mzazi wangu alikataa. Akasema hapana, hamna kuoa, hujafikisha bado muda. Subiri kidogo. Kwa lazima wazazi warizie, hata kama kijana umefikia kule unatamani kufanya kitu, lakini kuna wazazi wanakuangalia, wanakuambia mwanangu subiri kwanza. Kuna wakati utafika wa jambo hilo. Subiria, usiwe na haraka. Kila kitu kizuri kina utaratibu na kina baraka zake. Lazima upate baraka kwa wazazi wamekuruhusu ile jambo ufanye. Kwa hiyo lazima wazazi wa kijana anataka kuoa wao wameridhia. Lazima mchungaji awafahamu wazazi wao. Unaona kitu kama hicho. Lazima kijana alipe mahari. Lazima wapime afya. Lazima matangazo yake kanisani, kwa sababu kanisa tunakuwa na watu wengi. Uwezi kujua kijana labda alimapproach binti mwingine akamwambia nakupenda nitakuoa, afu kamtafuta mwingine nataka nikuoe. Kwa hiyo litangazwe kanisani ili kama kuna mtu ana kipingamizi kwamba huyu alikuja akaniapproach kwamba atanioa. Mbona tena anatangaza kitu kingine? Ndio tunataka matangazo ya siku 21, maana kama kuna kipingamizi mtu aseme kwamba anataka kuoa, mbona aliniambia ananioa mimi. Hivyo ndio maana ya matangazo yale. Kwenye wazazi kuridhia, wazazi wa Izzi walikataa au ilikuwaje? Wazazi wa Izzi si wafahamu, wala sije kuwaona. Wala hata kuwasikia kwa masikio yangu sijasikia, hata macho yangu hajawatazama. Si wajui hata ni wako, hata ni akina nani na wako wapi sielewi. Kwa sababu ile haikuwa ndoa, ni filamu. Kwao ningetaka nitafute wazazi wake wa kazi gani wakati haikuwa ndoa. Kwao ni hivyo, sikutafuta wazazi. Sasa hapo kwenye uhalisia hapo wazazi kukubali, nitakuja kwa Bi Juliet na kaswali kadogo tu nitakuja kwake. Kwenye wazazi kuridhia na kutokuridhia ilionekana, kwa sababu ukizungumza kwamba wazazi wanatakiwa waridhie, ina maana kwamba wazazi wa mmoja wapo hawakuridhia au wote hawakuridhia, lakini umenijibu haukuwafahamu, ina maana haujui ambacho kilikuwepo. Yes. Kwa upande wa pili sasa, kwa taratibu za ndoa nilipokuuliza, haujasema kama wana ndoa anatakiwa awe na msimamizi, wasimamizi wa ndoa. Hujasema lakini. Hujasema. Ila wanatakiwa kuwa naye. Lazima wawepo na ni wao wana ndoa. Sio mchumba wasimamie ndoa ya mtu. Wao wana ndoa wamefunga ndoa kabisa, ndio wasimamie ndoa. Hapo hapo. Wasimamizi wa ndoa hii ya Bi Juliet pamoja na Izzi. Uliwahi kuona vyeti vyao vya ndoa au kutambua wale ni wanandoa? Sijawahi kuona vyeti vyao na sijawahi kutambua kama ni wanandoa. Nilisikia kwa masikio. Sasa mimi ndo nikupe hiyo habari kwamba wasimamizi waliosimamia ndoa ni wanandoa wa kweli. Na nimefanya nao mahojiano, wamekuja na cheti chao cha ndoa halali kabisa. Sio copy, cheti original nimekiona. Na wanaoifuatilia Tiki TV pia waliona. Sasa kwenye kigezo cha wasimamizi, ina maana wale wasimamizi wana haki ya kusimamia ndoa. Unakubaliana na mimi au? Nakubaliana. Na wewe ni mchungaji. Ndoa imefungwa ikiwa na wasimamizi halali, mchungaji halali, wanandoa fake. Wanandoa watakuwaje fake ndo swali. Unajua nizungumze tena mara nyingine. Unajua mtu akitaka kitu chake kipate attention kwa watu. Samani kama nitasema, umewahi kuona hata kuna movie nyingine zinaactiwa hata na mapasta nimeona. Ila sitaki kuwataja, nitakwambia baadaye tukiwa nje ya kamera. Nitakutajia jina la huyo pasta. Wanaact movies zinaendelea. Sasa yeye ni kuleta tu attention ya watu kuona kile kitu ni cha uhalisia ili kiweze kupata watazamaji wengi, wafuatiliaji wao wengi, ili waweze kuona kile kitu kwamba kilikuwa cha uhalisia. Sawa kwamba wasimamizi walikuwa ni halisia, mchungaji nilikuwa halisia, lakini wafungishwaji ndoa walikuwa si halisia. unamaanisha ingekuwaje ili wawe wanandoa wawe halisia? Nini ambacho walitakiwa kuwa nacho ambacho kinawafanya sasa hivi tuwaite feki badala ya kuwa halisi, wakati ni mwanaume na mwanamke na anayefungishwa ndoa ni mke na mume? Uhalisia naozungumza mimi ni kwamba ndio taratibu zile za ndoa nimezisema mara kwanza. Lazima zifuatwe. Si wataka na kuishi. Wanataka kufunga ndoa. Kuna taratibu za kufuata. Hapo kwenye ndoa kufungwa sasa, nini ambacho kinatakiwa? Kwenye tukio la ndoa, nini ambacho kinatakiwa? Kwenye tukio la ndoa ni mahari inadaiwa pale, au kwenye tukio la ndoa vyeti vinapimu vinaonekana pale, au kwenye tukio la ndoa ulisema nini kingine? Na vyeti vya afya, tunaangalia afya zao pia. Yes. Baada ya kuangalia, ukiachilia mbali yale, kwa sababu yale kwani kwenye ndoa yanakuepo? Hapana. Kwenye ndoa kinachotakiwa kuwepo ni wanandoa pamoja na wasimamizi. Wazazi wawepo. Ndugu wanakuwepo pia. Maana kuna wakati kabla tujafungisha ndoa tunamuuliza nani anayemtoa binti fulani kuolewa na kijana fulani. Anasimama mzazi wake, mimi ni mzazi wa fulani, ninamtoa fulani, au leo na fulani. Wewe nani yake? Unasema mimi baba yake. Au wewe nani yake? Mimi mjomba yake. Hivyo. Ambayo hiyo ndo haikuwepo. Haikuwa. Sawa. Baada ya wale kumtoa huyo mtu, tukio la ndoa lina utofauti na lile ambalo lililofanyika pale. Maswali yenu magumu. Maswali yenu ni magumu sana. Hapana. Hapana. Kama vile ambavyo vilihitajika ndivyo ambavyo vilivyofanyika kwenye tukio zima la ndoa. Sawa? Baada ya yale yote kutokea, ndoa ile inakuwaje sio halali tena? Ndoa ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume. Wameridhia. Hiyo ndo ndoa. Kama pale kwenye tukio la ndoa waliridhiana, wakavalishana na pete, hiyo inakuwaje? Sasa ile ilikuwa ni movie. Mchungaji, umetuambia wewe ni mchungaji. Je, wewe ni mwigizaji? Hapana, mimi si mwigizaji. Kama wewe sio mwigizaji, tukio lile linakuwaje tena sio? Kwa sababu ungekuwa basi ni mchungaji alafu mwigizaji, lakini ni mchungaji tu, sio mwigizaji umetuambia. Sasa pale inakuwaje wakati ni mchungaji wa kweli, wasimamizi wa ndoa wa kweli, wana cheti chao cha ndoa, na wanandoa wanaotaka kufunga ndoa na wenyewe ndio hivyo hivyo, na wenyewe na tulivyoona ndio vile vile? Hapo inakuwaje? Kwani katika lendo umefuatilia, nikuuliza kitu. Uliona kuna vyeti nilitoa pale? Hata kana kwamba nilisema nitatoa waje kuchukua ofisini Jumatatu, lakini ilikuwa si kweli. Hakuna cheti. Hakuna cheti. Hakuna ndoa pale. Yaani filamu tu bro. Ndoa ni nini? Maridhiano. Makubaliano. Kama ndoa ni maridhiano na makubaliano, hakuna cheti. Cheti kinafanyaje iwe ndoa? Lazima udhibitishie, kwa sababu tunafunga ndoa, wanafungisha ndoa kwa ajili ya tunachukua, kuna mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vyeti tunavyo wachungaji tu. Lazima uwe na kibali cha serikali. Kwa maana unasikia akimaliza kufunga ndoa anasema kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natangaza kuanzia sasa fulani na fulani ni mtu na mume. Kwa mujibu wa maelezo yako umesema ndoa ni maridhiano na makubaliano. Kama ndoa ni maridhiano na makubaliano, kwa kile ambacho tulikiona watu ambao waliamini, sasa hivi umesema ndoa ni sikia nikwambie kwanza kitu. Yaani pale mimi nataka nikwambie kingine tena. Haikuwa ndoa. Ile ilikuwa ni filamu tu. Na ndio maana nimekuambia tena, nilisimama kuvaa uhalisia. Ile kitu kiende kionekane kiko kwenye uhalisia. Ili kiweze kupata, unajua kuna ile attention ya watu kupokea kitu. Kwamba hii kwetu ilikuwa kweli. Kwa nini mtu wa miaka 49 na miaka 21? Na kuli pasta kwa nini yuko pale? Kwa hiyo ndio maana nimekuambia tukiwa nje ya kamera nitakwambia mbona kuna mapasta wanachezesha movies zinaendelea. Lakini kitu kingine nataka kuuliza kitu. Na nilikuuliza pia jana. Asante Roho Mtakatifu anikumbusha kitu. Kwamba Tanzania au ulimwenguni kote zimefungishwa ndoa ngapi? Ni ndoa nyingi. Tuje Tanzania tu, ziko ndoa ngapi? Nyingi. Ni ngapi ambazo zipo sasa hivi zinaendelea kudumu, zinaendelea? zipo chache. Ni ngapi ambazo zimeachana? Zipo pia nazo ni nyingi. Je, hivi waliwahi kufuatilia na hao wachungaji wamefungisha hizo ndoa zilizoachanishwa? Walizoachana. Zimefuatiliwa zikaenda wakapate anilina wakapate na wenyewe. Wafuatilie kwa nini ilikuwa kuwaje mpaka huyo akaachana na yeye? Uliwahi kusikia wamefuatilia? Uliwahi kusikia wamefuatilia? Kwa mimi hapa kusikia mchungaji anafuatiliwa kujua hilo sijawahi, ila nachojua ndoa ikitokea kwa mchungaji aliyefungisha ile kanisa, mchungaji atakuwa na taarifa. Kwa mimi ninavyofahamu mimi, taarifa hizo ulizipata hujazipata? Taarifa za nani? Za kuachana au kuvunjika kwa ndoa ya Bi Juliet na Isaac. Hiyo kiki hiyo. Sawa, tukirudi hapo hapo kwenye kiki, mimi naomba nikuulize swali moja ambalo mimi najiuliza huwa sipati majibu. Kwa watazamaji wa Tiki TV na mimi pia nao wanaweza wakawa wanajiuliza bila majibu. Kwenye kuigiza, wao umesema ilikuwa ni filamu, si ndio? Lakini ukatuambia sio mchungaji. Sio muigizaji, ni mchungaji. Sawa? Huko sitaki kurudi tena. Huko kwenye hivyo hivyo, kama mtu anaigiza, mtu akiigiza kunywa sumu, akinywa kweli atapona atakufa? Wakimpa maziwa anapona. Wakimwaisha hospitalini na maziwa, anatapika sumu. Sawa, lakini asipowaisha, asipopata zile huduma, ana rest in peace, anakufa, si ndio? Anakufa. Sawa, huko ni kwenye kuigiza. Akiigiza kwenye kunywa sumu anaweza akafa. Kwenye kuigiza huku alikoigiza, vigezo mbona vinakaa kama vinaleta ile ni ndoa? Je, sisi tutabakije kujua sio ndoa? Ndio na kuhakikishia kwamba haikuwa ndoa. Waulize wana vyeti vya ndoa. Waulize, una cheti cha ndoa? Sina cheti cha ndoa, sijafanya mafundisho na sijafunga ndoa. Ila niliigiza kama nafunga ndoa. Ni kweli kwamba matangazo yalitolewa, matangazo ya kufunga ndoa? Hakuna tangazo lolote, sababu tangazo huwa linatangazwa kanisani. Tangazo linatangazwaje uwanjani? Matangazo ya ndoa huwa yanafanyika kanisani. Hayo matangazo ya uwanjani uliyasikia? Sijawahi kusikia na wala sijui. Matangazo ya uwanjani wewe uliyasikia wapi? Mimi niliambiwa na yeye. Yeye mwenyewe aliniambia nimetangaza uwanjani. IZ huyo. Nimetangaza uwanjani na ungetakuwa uwepo. Kama mimi nina ratiba zangu siwezi kufika. Yeah. Na je, ni halali kwa mchungaji ambaye hana leseni ya kufungisha ndoa kufungisha ndoa? Kufungisha ndoa mchungaji ambaye una leseni? Si sahihi. Sio sahihi. Wakati unaifanya ile ndoa, umesema lengo lilikuwa ni? Lengo ile ni filamu. Hiyo filamu. Sasa wakati unaifanya, lengo lilikuwa wewe kufungisha hiyo ndoa ndani ya filamu. Lengo lilikuwa ni? Lengo la nani? La mimi. La kwako wewe. Mimi nimesimama kama uhalisia wa mchungaji. Na kama mtu amekuomba ili uweze kumsaidia hatima yake ifike, nimeona si mbaya kusimama kufanya. Kwenye kitu halisia, ina maana kitu kinatakiwa kuonekana halisi, si ndio maana yake? Kama kitu kinatakiwa kuonekana halisi na kikaonekana halisi kweli na kikawa vile vile, kwa nini leo hii kinakanushwa? Kinakanushwa kwa sababu, narudia tena, ile sio ndoa rasmi. Lazima tukanushe kitu. Na maana nakwambia hivi, lazima ungekuta kuna cheti pale, lakini pia kingekuwa kina muhuri wangu na saini yangu. Tama kuambia hivi, muulizeni hizi cheti anacho na kina muhuri na jina langu mimi Pastor Francis Baraka. Na kama anacho akilete. Sasa hapo kwenye kukanusha, kwa sababu ulitaka ndoa ionekane halisi na imeonekana halisi. Lengo lilikuwa siku moja ikanushwe au lengo lilikuwa ni nini? Sikujua yeye. Lengo lake nini? Labda muulize, anaweza akatoa majibu kama walikuwa nafahamiana hicho kitu. Mimi sielewi. Kama haikuwa lengo siku moja ikanushwe, ilitakiwa ionekane halisi na bado watu wanaona ni halisi, unatusaidiaje kwenye akili zetu? Kwako alafu nitakuja kwa Bi Juliet. Na ndio maana nasema tena mara nyingine tena, kwamba nawaaminisha kwamba si kitu halisi kile. Ni kama filamu nyingine tu. Ni kama michezo mingine tu tunavutazama. Kama movie tumeona tu za kina nani, movie za kina nani, kina Kanumba, hivyo hivyo tu kama hizo tu. Nani moja wapo hesabieni hivyo. Hakuna kitu cha real pale. Hakuna kitu cha real, lakini real inatokea. Kanumba, hapo kwenye Kanumba. Mimi kidogo mimi napata maswali, jamani mtanisaidia mnisamee. Kanumba aliwahi kuigiza baadhi ya michezo ya kama kuanguka zingine, umeona? vitu baadhi hata wasanii wengine duniani wamewahi kuigiza. Lakini kile ambacho kinaonekana kama uigizaji, kuna msanii kama Jack Chen ni muigizaji, sawa? Yule pale anaigiza, ndo mmoja kati ya wasanii duniani wanaoigiza mara nyingi kwenye uhalisia. Kwenye kuigiza kwake anavunjika kweli. Movie yake ndo maana yake inaweza kuchukua miaka mitano, mingapi, umeona anaruka na dandia ndege kweli kabisa. Kwa hiyo akiumia anaumia kweli. Hasa kwenye kuigiza, nyie mmeweka ukweli. Mnatuambiaje kile kitendo sasa kinakuaje batili? Ndio yani ndo ugumu unapokuja. Kwa sababu nikikuuliza ndoa unaniambia ndoa ni maridhiano na makubaliano. Nikikwambia kwa nini ile sio ndoa unaniambia waoneshe cheti. Ungeniambia ndoa ni cheti ningekuwa na swali jingine. Sasa nashindwa cha kuendelea. Ndio nimekuambia pale hakuna ndoa. Hamna ndoa pale. Narudia tena kwa msisitizo mkubwa. Kwa herufi kubwa, hakuna ndoa. Hakuna ndoa, lakini sababu za kufanya kilichofanyika kisiwe ndoa ni nini? Wakati kilichofanyika ndio taratibu zote za ndoa nyingine zinavyofanyika kwa mujibu wa maelezo yako ya mwanzo. Ndoa ina taratibu zake, nimezungumza mara ya kwanza pia. Ina matangazo nimekuambia. Ina wazazi, mali, ina vitu vingi. Ndio maana nakwambia ile sio ndoa. Wazazi wake uliona kwenye harusi. Wazazi wakuwepo. Ni kwa nini? Ile sio ndoa. Elewa tu hivyo. Bi Juliet, hebu nisaidie baadhi ya maswali ambayo mimi ninayo hapa. Mchungaji tunaye hapa. Na nimeshukuru na nimefurahi kujua kwamba ni mchungaji wa kweli, kwa sababu maneno yalikuwa nasemwa mimi nilikuwa bado sijaridhika. Unajua ni ngumu kidogo kuamini kitu ambacho haujakiona. Mchungaji nimemuona ni mchungaji wa kweli. Nashukuru katukaribisha hadi katika sehemu yake ya ibada kanisani kwake. Tumefika. Sasa mchungaji ni wa kweli. Wasimamizi ni wa kweli. Inakuwaje sio ndoa? Kuna ndoa ambayo inafungwa bila mafundisho ya ndoa. Kuna ndoa ambayo inafungwa bila wazazi. Kuna ndoa ambayo inafungwa bila vyeti vya afya. Ipo ndoa ya hivyo, ushaikuona. Kuna ndoa ambayo inafungwa bila matangazo kanisani na waumini wakawafahamu. Wewe yani nikuulize kama mtangazaji, ushaikuona ndoa ya hivyo? Kwenye swala hilo, kwenye ndoa ya hivyo, kwa mujibu wa maelezo na mimi mwenyewe ninavyojua sijawahi kuona. Lakini lile tukio la ndoa lile, mimi ndo niko pale kwenye tukio la ndoa. Lile tukio liko real, linaendana na matukio mengine yote ya ndoa. Na ndio maana nikauliza, katika kuigiza, mtu akiigiza kunywa sumu anakufa hafi? Anakufa. Kama mtu akiigiza kunywa sumu anakufa, mtu akiigiza kufunga ndoa na kafuata taratibu zote zile za pale za kiapo na kila kitu, inakuwaje sio ndoa? Kwanza tayari mchungaji ameshakwambia katika kiapo ambacho alikuwa anatupa sisi. Sio kiapo kamili. Yaani kuna baadhi ya vitu aliviruka kwa sababu alikuwa anajua ile sio ndoa. Na kila mtu anayefanya filamu huwa anafanya kwa kumwaminisha mtu. Kwa hiyo tulichokifanya pale ni kuwaonyesha wanaotazama kwamba ni tukio, wakati nyuma ya panzia hakuna ukweli. Ambacho hakina ukweli ndio ambacho wao hawawezi kukiona. Hatukufanya mafundisho ya ndoa, ndoa yetu haikutangazwa. Na wala kiapo tulichokula sio kiapo rasmi. Mimi wewe ukiwa unafunga ndoa, mchungaji akiwa ameruka au kaweka vile ambavyo kaviweka, wewe ukiwa unafunga ndoa tu ashumu, sasa unasema hiyo sio kweli, tu ashumu kwenye ndoa ya kweli. Sasa ukiwa unafunga ndoa ya kweli, wakati kile kiapo unaambiwa yule anayekufungisha ndoa akiacha baadhi ya maneno pasi na wewe kujua, imani yako itafanya ile kuwa ndoa au kutokuwa ndoa? Imani yangu itaniambia ni ndoa kwa sababu sisijui chochote. Lakini pale tulisimama wote kwa uhalisia wa kuigiza. Kwa hiyo tulijua kabisa anachokifanya mchungaji sio sahihi kwa sababu sio ndoa kamili. Sawa, mimi niombe kitu kimoja hapa. Niombe kuweza kumpigia IZ. Tuweze kumsikia na yeye, nimwambie nimebahatika kukutana na mchungaji, alafu tupate mawili matatu kutoka kwake. Tujue kinachoendelea. Isaac Itenge. Hello. Naam kaka. Habari? Nzuri. Nipo kwenye kipindi hapa. Nipo na Bi Juliet. Sikiliza, naomba unisikilize. Haya basi. Tuachane na Bi Juliet, nipo na mchungaji aliyekufungisha ndoa. Nipo na mchungaji anasema ile sio ndoa, anathibitisha yeye ndio aliyeifungisha. Sawa, lakini Tanzania na akili timamu na wanajua ukweli uko wapi. Watajua wenyewe. Yeye kama ni mchungaji wa kweli, kwa nini alifungisha ndoa ya uongo? Ina maana yeye ni muongo au ndio pesa ya Juliet inafanya kazi? Au ndio pesa yake inafanya kazi? Ndio mimi nakata chini, sihitaji kuongea sana bana. Na maisha yangu, maisha yangu yameharibika, niache na maisha yangu. Waniache naangaike na maisha yangu. Sasa kama ilikuwa ni ndoa kweli, wewe unakubalije tu kusema wakuache uhangaike na maisha yako? Mchungaji ana unasema? Au ndo pesa zao zote zinafanya kazi. Maana kila mtu amegeuka. Kila mtu amegeuka. Kwamba unamaanisha ukisema pesa za Juliet zinafanya kazi unamaanisha nini? Sijui. Lakini kama mtu anashinda kusimama kwenye jambo halisi anakuwa anaongea kitu ambacho sio. Nasemaje? Niacheni machanganiko na maisha yangu, niacheni na maisha yangu. Baniache. Mchungaji ana swali ambalo kanipa nikuulize, ila kabla ya kukuuliza hilo swali ambalo yeye ananipa nikuulize, ngoja na mimi nimuulize swali ambalo wewe umesema nimuulize. Ikiwa wewe ni mchungaji wa kweli, kwa nini umefungisha ndoa ya uongo? Salitaka mwenyewe kwamba iwe reality, ionekane. Hiyo ilikuwa movie. Umesikia majibu yake? Unasikia hilo ni swali ambalo anasema ulitaka mwenyewe iwe ndoa ya reality. Umesikia? Ndio maana akaifungisha. Naam. Naam. Wewe unakiri timamu na ni mtu mzima. Unajua kitu cha uongo na kitu cha kweli, ndio hivyo. Mwambie kitu unacho. Hivi mimi nikampata mchungaji wa kweli nikamwambia kufundisha ndoa ya uongo. Mwambie cheti unacho. Nataka kufundisha ndoa ya uongo. Sawa, anakuuliza cheti unacho. Anakuuliza wewe swali Kelvin Shayo. Naam. Nakuuliza wewe swali. Naam. Hivyo ukiwa mchungaji wa kweli wewe Kelvin Shayo, mimi nikakufungisha kwako. Kwani ulitumia mbinu gani mpaka mchungaji akakubali kufungisha ndoa? Kama ungekuwa mchungaji wa kweli Kelvin Shayo ningekuambia ndio kufungisha ndoa ya uongo. Ungekuja kufungisha? Binafsi hapana. Basi mchana mwema. Sawa, unasikia kabla hujakata. Amekata. Ngoja nimpigie tena. Hawezi pokea, mwambie alete society tukiona. Ngoja. Sana sema mimi nimechoma moto na anavyosema. Haisee. Anaenda huko. Anapotezea tu. Anaulizwa na media mtu anaitwa nani? Anasema anaitwa Yohana. Wakati siku ya tukio mchungaji aliulizwa, alifanywa interview akataja jina lake. Yeye anapigiwa simu ili ujue tu kwamba ni uongo lakini anashindwa kuongea ukweli. Anaulizwa mchungaji anaitwa nani? Anasema mchungaji wangu anaitwa Yohana. Wakati mchungaji alijitambulisha kwamba anaitwa Francis Baraka. Na watu waliona, lakini cha kushangaza yeye akasema mchungaji anaitwa Yohana. Na bado Watanzania waliendelea kumwamini. Mchungaji wewe kwani una majina mangapi? Na jina moja. Na isitoshe mpaka mavazi yangu niliovaa siku hiyo. Kama uliangalia hapa. Yana jina langu. Mavazi yangu yana nini? Yana jina langu, limeandikwa Reverend Francis Baraka. Sasa mwingine huyo Yohana anatokea nchi ya wapi? Sawa, turudi kwenye kitu kimoja tu ambacho wewe kama mchungaji kwa kile ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi unachukuliaje tukio hili? Mimi, na ndio maana nilichukua media ya kanisani kwangu hapa, nikatoa kuzungumza ukweli wa mambo ambayo yaliyotokea. Na ndio maana nikaanza kuomba rai na kuomba msamaha kwa wachungaji, maaskofu, manabii, mitume. Nalelewa chini ya watu kama hao na wataja. Na lakini pia ukiangalia mimi nalelewa na wachungaji wakubwa, lakini pia mimi na watu ambao ninawalea washirika. Lakini pia especially mimi pia ni baba wa kiroho. Na watoto wananiita mimi baba yao, ambao leo ni wachungaji kama watano hivi wapo. Kwa maana makanisani kwao nikifika mimi naitwa babu. Kwa hiyo sasa unaona ni mdogo, naona kwa nje hivi ni mdogo. Lakini na kuna wachungaji ambao wananiita mimi ni baba yao wa kiroho, na wana makanisa yao. Kwa hiyo kwenye makanisa wao nikienda mimi naitwa babu kwenye wale wa shirika. Sasa ukiangalia kuna jamii pia ya watu inanifuatilia. Na si Tanzania tu, nimekuambia pia mimi pia wazazi wangu wengine paka wako mpaka kwenye nje ya nchi. Na si hiyo tu. Kwa hiyo kuna kwamba ndio maana nimesema kwamba hivi haikuwa ndoa. Na ndio maana nikatanguliza kuomba msamaha, kwa sababu kazi ya Mungu sisi tusichafuliane. Na tusione sababu mtu basi anataka kusaidia kitu, basi amekusaidia uwe mkweli. Baraka azinaga shortcut. Baraka lazima uwe unasubiri. Baraka lazima upite katika mchakato wa ile njia ambayo unataka kupita kwayo ili uweze kufikia baraka yako. Ukipita shortcut utakuta ile Freemason na mambo mengine. Lakini tunaona unajishughulisha, tunajua Mungu amebariki. Hasa huyu anataka kuforce kujulikana na umaarufu na vitu vingi kwa kupitia mgongo wangu mimi. Sikia kitu niseme. Mimi sitaki tena kujisafisha kwa namna yoyote ya binadamu. Na nilimwambia juzi, nikamwambia unachokifanya kitakukosti. Akanambia ninamuogopesha kwamba nimwandalie gereza nimpeleke. Nikamwambia sikupeleki gerezani. Sikupeleki. Mimi mtumishi wa Mungu, gereza la kupeleka wapi? Kwa maana kwamba angalia anachokifanya, anichafui mimi. Maandiko yanasema agusee mtumishi wangu agusa mboni ya jicho langu. Mungu anazungumza. Agusema si wangu agusa mboni ya jicho langu. Anapogusa Isaiah anagusa mboni ya jicho la Mungu. Nilimwambia atapelekea matatizo. Naweza nikamkalia tatu kavu nikafunga. Nikitamka laana inakuwa laana juu yake. Tumepewa kibali hicho, ndio maana sisi watumishi wa Mungu atupende na tunasisitiza tusitamke laana, kwa maana laana inakuwa laana. Ni maana tukimwambia mtu barikiwa na barikiwa. Kwa nini tukisema laana lazima laana imfuate pia? Sijataka nifike kumtamkia laana. Ndio maana namwambia na sitaki kujisafisha kwa watu waliona mimi ni mwema sana au ni mzuri sana. Yesu mwenyewe alimsema vibaya sana. Huyu mwana wa seremala sina nani, wakamsema Yesu vibaya mno. Lakini wao waliomsubisha Yesu walikuja wakajua kwamba huyu ni mwana wa Mungu kweli. Sasa mimi nataka nizungumze kwa hizi kwamba anavyoendelea kufanya aendelee, atapata malipo yake hapa duniani. Haujawahi kukaa mchungaji ukafikiria labda wewe ulihisi pengine ni kiki, wakati yeye akihisi ni kweli, Bi Juliet akihisi ni kiki, kwa hiyo kukawa kuna kutokuelewana baina ya watatu hawa? Yeye mwenyewe alisema ni kiki. Na ndo nakwambia mtoto wa mchungaji ambaye alikuja naye akaniletea taarifa, waliniambia ni kiki. Na wewe mtoto wa mchungaji yupo. Na mimi mpaka nimekwambia kuna wazee wa kanisa pale wako na serikalini. Niliwaeleza hiyo kitu. Na hata mwenyewe mzee wa kanisa aliniambia kama nikienda kwenye media wakileta kwamba wanataka kujua, nimpigie simu na yeye aweze kuongea. Sasa sitaki kufika yote hayo. Sitaki kufika wapi? Yote hayo kuwapigia watu waseme, wadhibitishe. Mimi mwenyewe natosha kusema. Nasema tena kwamba hivi haikuwa ndoa. Haikuwa ndoa. Ile ilikuwa ni filamu tu. Atafuta kutoka maisha mengine tu. Sasa na kama unataka kutoka, nimezungumza tusitokee kwenye migongo ya watu tukawachafua watu, ni watumishi wa Mungu. Ndio maana namwambia nagusa mboni ya jicho la Mungu atapata shida. Simpeleke mahakamani. Siende kumfunga mimi. Mimi napiga goti. Mungu atajibu. Mimi ni mchungaji. Nikuambia kwenye utumishi wangu nimetumika miaka 9 ya uchungaji mpaka nimekuja kusimikwa ni 9 sasa nikihesabu. Na nimeandaa tamasha la kumshukuru Mungu na ibada maalum mwezi wa 8. Na mshukuru Mungu kwa miaka 9 ya uchungaji. Asifikiri mimi ni mtu wa kawaida. Akanichukulia tu nomo. Aone ni kitu kingine. unawajibuje wa Tanzania na hata yeye mwenyewe IZ mbele ya Juliet kwamba kwa kile ambacho IZ anakizungumza akituhumu huenda ni fedha za Juliet zinafanya kazi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kupokea ongo. Siwezi kupokea nini? Rushwa. Utamweza dada Juliet mwenyewe atakwambia kama kanipa fedha. Nasimamia kwenye Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli. Nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Mimi nasimamia kweli, ni mchungaji. Nina kondoo naongoza. Si Tanzania tu, wengine mpaka nakwambia kwa nje ya Tanzania. Sasa niseme tu kwamba unajua Isaac hata kujitafutia maarufu kupitia migongo ya watu wengine na kunichafua zaidi. Yeye aendelee kunichafua. Katika kusimamia kweli hiyo, awali wakati wa kufungisha ndoa, kuna hela yote ambayo ulipewa? Hela kupeleka wapi? Muulize dada Juliet atakwambia nilipata wapi hiyo pesa. Au kupewa pesa yoyote. Utamuuliza dada Juliet atakwambia. Wewe ndio muhusika unayepokea kama kuna pesa inayotolewa au unaitisha kama kuna pesa inayohitajika. Uliitisha pesa au ulipokea pesa yoyote? Sikuitisha fedha. Nilipewa tu hela ya soda. Tena hela yenyewe hata kuitaja naona aibu kutaja. Sitaji. Shilingi ngapi ilikuwa? Ndio maana nakwambia mimi sio mchungaji wa mshahara. Nasimamia kwenye kweli yangu. Ingekuwa nataka fedha leo ningesema akija haje na fedha kama anavyotaka yeye. Alinipigia simu juzi siku moja. Ananiambia nataka nje na sijui ni kiki, sijui Kiki TV, sijui nini. Nikupei pesa unayotaka yoyote. Nikupei wewe unataka shingapi? Wewe njoo sema unifungisha ndoa na vitu umenipa kweli. Nikupe fedha. Nikamwambia unakosea. Mimi ni mchungaji, siwezi kupokea ongo. Mimi sio mchungaji wa mshahara. Mimi ni mchungaji ambaye namtafuta Mungu wa kweli, si papasagi Mungu nagusa. Ndio maana namwambia napogusa nagusa mboni ya Mungu. Atapata shida sana. Bi Juliet atapata laana. Nili tu aje akae akaangalia tunavyoendelea, angalia maisha yake atafika wapi baadaye. Atachanganyikwa atakuwa chizi. Simtamki vibaya, na kitaka nitamke na tamka laana zinakuwa. Kisita kutamka laana. Anatafuta wao tuongee, nataka tuongee anipe ongo. Ya kazi gani? Ongo ya kupeleka wapi dunia sasa hivi? Yesu ndio zaidi kuliko na fedha. Yaani mimi ndio nakwambia jeuri yangu ni nani? Ni Yesu. Ujasiri wangu ni nani? Ni Yesu nayemjua, nayemtumikia miaka 9. Bi Juliet, hapo kwenye swala la fedha zako ndio zinaongea. Tuweke sawa kidogo. Kiufupi mimi sina pesa. Labda vile tulivyocheza watu waliona mimi labda ni mtu mwenye pesa sana. Mimi sina pesa. Maisha yangu ni ya kawaida sana, tena kawaida. Kwa hiyo mimi napata wapi pesa eti ni wape watu? Yaani nimeonge mpaka mchungaji aje kuongea uongo. Ina maana yeye mwenyewe kitendo alichoenda kufanya, alienda kufanya kwa ajili ya kumsupport kijana wake. Akijua kwamba ni mtu sahihi. Kumbe hakuwa mtu. Ndio maana leo hii ameamua kumchafua hata mchungaji wake akiongopa kwamba alitufungisha ndoa ya kweli wakati hakukuwa na ndoa. Kwa mimi sina pesa na sijawahi kutoa pesa kwa mtu yoyote. Kila anayeongea anaongea ukweli. Mimi naomba niulize swali, naanzia kwako mchungaji. Okay. Hauoni kama kuna makosa katika hili kama kweli sio ndoa kwa mujibu wa maelezo yako? Kama kweli hauoni kuna makosa yanayopelekea ndoa kuonekana ni kweli? Makosa yanayopelekea kuonekana. Mimi sijui kama kuna makosa katikati. Kosa mimi nikutajie sasa. Kosa la kwanza, wewe mchungaji kama mchungaji sio muigizaji. Kosa la kwanza. Kosa la pili, wasimamizi wa ndoa ni wanandoa wa kweli. Na tena wanandoa hao mwanamke ni mkubwa kuliko mwanaume, kwa taarifa kama ulikuwa hujui. Katika wale wasimamizi ambao ni wanandoa wa kweli. Nikuambie tu kweli, mimi niliona yule mwanamke ni mkubwa kuliko mwanaume. Sasa wanandoa wale waliosimamia ndoa ni wanandoa wa kweli kabisa. Mchungaji ni wa kweli kabisa. Hauoni kuna kosa katika kuambia watu ile ndoa sio kweli? Unajua siku zote ukweli wao wanaufunga. Wanataka waulete kwenye uongo na uongo waamini kwamba ni kweli. Wa Tanzania ndivyo tulivyo, Afrika si niseme. Kwamba yani ile la ukweli ukiliweka kwenye uongo tu wataliamini sana. Ukiliweka kwenye ukweli hawalitaki ile kweli. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Yaani hapa ni maarifa tu ya uelewa, kuelewa kwamba ile ilikuwa ni situation gani imetokea pale. Na ndio maana nazungumza kwamba ile haikuwa ndoa na ilikuwa ni ekta. Maana kwamba sasa Tusitake tukaanza kuleta mlolongo mwingine mkubwa mwingi ambao utapelekea tunachafuana. Ndio maana nimesema hivi, sitaki kusafishika kwa chochote tena sasa hizi. Na sina ongo yote ninapewa na mtu yoyote. Nasimamia ile kweli ambayo inaniweka huru. Unanielewa? Mimi leo nina safari nyingi tu za kwenda mpaka nje ya nchi. Nafikiri nikitoka nikifikika wakisikia kule pastor yule wakiona kwenye maklipu wanaziona. Wazazi wangu wakiona niona wanafikiriaje mtoto wao akiro? Wanafikiriaje? Hawa watu nao wachunga na wanafikiriaje? Nimekwambia na watu wa, mimi ni wachungaji sasa hivi na makanisa yao. Unafikiri wanajisikiaje kuona baba yao anadhalilika namna hii? Nimesema kitu kingine hivi, sijisafishi tena. Wala sitataka kuongea na vyombo vingine vya habari kabisa kusema chochote. Ila huyu ananichafua, atajua kunisafisha mwenyewe. Na kwa gharama zake, atalia na kuomba toba sana, atanitafuta mwenyewe. Na mimi na ulitamka hautaki kutamka laana. Unachokitamka sijajua ni nini. Ila mimi swali langu liko pale pale. Katika hiki kilichofanyika, hauoni kama kuna makosa ambayo yapo yanayopelekea ndoa hii watu ambao hawakuielewa kuamini ni ndoa ya kweli? Yani siwezi kuongea. Hebu labda muulize Bi Juliet, mimi utanipata baadaye nitakwambia tu. Sawa, Bi Juliet, na umesema hautahitaji kuongea tena. Kwa hiyo tutarudi kwako. Bi Juliet, hebu turudi hapa. Hiyo ndoa kwa mujibu wa maelezo yako umesema ni kiki. Mimi sikupingi. Kwa sababu kwa ukweli wako unaujua wewe. Kwa mujibu wa maelezo ya IZ anasema ni ndoa kweli. Na yeye pia siwezi kumpinga. Ila mimi naangalia kilichotokea. Kwa hiyo unavyoona hauoni kuna kosa ambalo limejitokeza katikati hapa ambalo linapelekea ndoa hiyo hata kama kweli ilikuwa ni kiki, lakini ndoa hiyo kuwa ina uhalisia wa ukweli. Kosa lipo, lakini kosa hilo limekuja baada ya kuwa kati ya sisi wote hakuna ambaye alikuwa anatambua. Kitu cha kwanza, kosa kwa sababu mchungaji alikuwa ni mchungaji kweli. Kosa la pili kwa sababu wasimamizi walikuwa ni wanandoa kweli. Lakini wakati tunatengeneza hii hakuna mtu kati yetu ambaye alijua mbele nini kitatokea na nini kitakuwa. Sawa? Kwa mfano wale wasimamizi mimi nilikuwa sijui kama kati yao mmoja ni mkubwa mmoja ni mdogo. Sikuwahi kujua hilo. Kumbe baadaye ndo tumekuja kujua kwamba wale walikuwa na mchungaji. Mimi sikujua kama ni mchungaji kweli kwa sababu nilimjua siku ile ile ya tukio. Na ndio maana hata nilipofanya interview mara ya mwisho kwako niligundua kwamba kumbe ni mchungaji kweli, kumbe ni wasimamizi ambao wana umri kama sisi kati ya mimi na Izi. Nilikiri na nikaomba msamaha kwa Watanzania kwamba ninakiri kwamba nilichokifanya kilikuwa ni kosa, lakini haikuwa kwamba ije iwe hivi. Nilikiri. Sawa, hapo ulipozungumza kwamba kuna makosa yanayopelekea ndoa hii kuwa kweli. Sasa kama kuna makosa, kwa nichukulie mfano tu mdogo, kwa wanaoendesha magari barabarani, ukikutwa na kosa, lile kosa kama ni kosa kweli kweli, unapigwa fine. Ina maana ni kosa. Kama kosa hili linapelekea ndoa hii kuwa kweli na ni kosa, uoni sasa kuna nini cha kuisafisha ndoa hii kuwa sio kweli? Wakati makosa yamefanyika, mchungaji wa kweli, wasimamizi wa kweli, ndoa imefungwa. Maana yake ni kwamba kama yeye ataishi katika kigezo cha kwamba mimi ni mke wake na mimi najua kabisa sio mume wangu, wakati utafika, si ndio? Ina maana mimi nitafunga ndoa, basi aje azuie ndoa akiwa na vigezo kamili. Atamleta mchungaji ambaye amenifungisha ndoa, mchungaji atakuja kuongea ukweli. Kama bado itakuwa haieleweki, kila mtu atajua. Japokuwa mimi nimeshafungua kesi mahakamani, sheria itafuata mkondo wake. Kwamba kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sababu yeye anasema mimi ni mke wake kweli, basi tutafika mahakamani, ataleta mashahidi zake ambao walikuja wakanifungisha mimi ndoa ya kweli na vigezo vyote ambavyo vitaaminika kwa watu kwamba mimi ni mke wake. Yeah. Kwa maana hiyo yani kuna vitu ambavyo vinaniacha mimi. Kama yani hapa tuitimishe tu. Mchungaji naona amechoka. Nisikie neno la mwisho kutoka kwa mchungaji, nisikie neno la mwisho kutoka kwako. Umemaliza? Mimi nimeshamaliza kwamba aongee ukweli. Asijaribu kuendelea kuwadanganya watu kwa sababu tulifanya wote jambo, tulitengeneza pamoja. Hatimaye mimi niliamua kuongea ukweli na kukiri. Kwa hiyo yeye asiendelee kuongea uongo, akili kama mimi nilivyokiri. Nachopenda kusema nimalizie. Unajua wakati mwingine tu tunapata zile hasira lakini tunazituliza tu kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Na sio kama uwezo wa kumkamata hatuna, tunao. Kuna mtu mmoja akasema nifundishe kunyamaza, nisije nikasema nikakosea Mungu. Sasa Kitu ambacho Isaya anachokifanya ni kuaminisha uongo kuwa kweli. Na hicho anachokitumia si kitu sahihi. Na si sahihi kabisa. Na nilimwambia kitamkosti katika maisha yake yote, kizazi chake cha kwanza, cha paka cha 4. Kwa sababu anajitengenezea rahana pasipo yeye kuelewa. Aseme tu ukweli. Ukweli unamweka mtu huru. Kana kwamba kama ataka kupata umaarufu, kupata nini, si kwa kufanya hivyo. Asifanye hivyo. Auoni kama unaandaa, kama ni kweli hicho unachokiongea, auoni kama unaandaa mateso kwa watoto ambao kizazi cha kwanza mpaka cha 4? Kwa nini unatamka maneno haya? Ninatamka kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinatupeleka sisi tunapata yani napata hasira. Maandiko yanasema hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Lakini sasa mimi sina kama hasira ya kusema nitapigana naye nitafanya nini. Nachotaka kusema tu kwamba kwa hizi kwamba ninamuonya tu. Alikuwa ni mshirika kanisani nilipotoka. Ambapo ndipo nilikuwa ninachunga, alikuwa mchungaji msaidizi. Sasa hivi nimehama kule, sasa hivi niko huko Kumbagala. Nipenda kusema tu kwamba ninamsisitiza sana na kumsisa na namuomba sana azungumze ukweli. Ukweli unamfanya mtu anapata hata baraka mbele za Mungu. Uongo huwa, na ukiangalia baba uongo ni shetani. Kwa anasema uongo ni wa shetani, sio wa Mungu. Hasa yeye na kanisani anaenda kusali pale, basi anasali pia unafiki kanisani pale. Mtu useme ukweli. Mimi nilipofika wakati nimesema ukweli mpaka hata kwenye channel yangu ya RFK. So umetazama ukaona. Nimezungumza ukweli na nikaomba rai kwa wachungaji, maaskofu, nikaomba msamaha. Mimi ni mchungaji leo. Naweza nikapata watu wananiita kwenye seminar zao. Leo naweza nisito kutokana na hii kitu ambayo inaendelea kwenye mitandao. Lakini niaminishe wa Tanzania, niaminishe jamii na watumishi na wazazi wangu pia wa kiroho ambao wananilea na wale ninaowalea kwamba waelewe kwamba hii kitu haikuwa kweli. Na kweli haikuwa kweli. Tunasemaga tu kweli. Basi mimi nikushukuru sana mchungaji. Amen. Na baada ya hapo nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha, hakuna muda wa kupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV, kiakili zaidi. Naitwa Kelvin Shayo, nikutakie wakati mwema. Nyuma ya kamera ni Director Haruna. Bye.